Karibu Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Hizi ni baadhi ya tabia hatari sana ambazo zikijionyesha kwa mwanamke huwa zinaleta mifarakano na hasa kuvunjika kwa ndoa au mahusiano mengi. Tabia namba moja ni chokochoko. Wanaume wengi huwa hawapendi chokochoko, hawapendi mwanamke ambaye kila wakati ni mtu wa kuanzisha chokochoko ambazo huzalisha ugomvi. Wanaume wengi hawapendi mabishano, hawapendi ugomvi. Hivyo mwanamke anapokuwa hodari wa kuleta chokochoko huepukwa. Hivyo ni vyema basi kwa mwanamke akachunga kauli, akawa si mtu wa kuchimba chimba vitu ambavyo havina miguu wala kichwa. Asiwe na kisirani kinywa chake, bali kitawaliwe na maneno matamu yatakayomtia moyo mpenzi wake anapomfariji na kumfanya apende kuzungumza naye. Mara nyingi wanaume akiona mwanamke au mke ni mtu wa kupenda chokochoko, mara nyingi humwepuka na anajitahidi kadri awezavyo kukaa mbali naye. Ataona ni bora achelewe kurudi nyumbani, akutane na marafiki baa au sehemu za vijiwe, apige stori ili muda uende. Akirudi nyumbani asiwe na mtu wa kuzungumza naye au asiweze kuzungumza na mpenzi wake, maana itamletea kugombana, na hivyo anaona ni bora aishie kula na akafika kulala. Tabia ya pili ni kutoridhika. Wanaume wengi wanachukia kuwa na wanawake wasioridhika. Baadhi ya wanawake hata apewe nini huwa haridhiki. Wanasumbua wapenzi wao kwamba hawawatimizii mahitaji yao. Mwanaume akijitoa kumpa zawadi mpenzi wake haridhiki. Anaanza kuikosoa. Atasema haifanani na yeye, eti si hadhi yake. Akipewa fedha atasema hazitoshi. Kila siku ni malalamiko. Hampi nafasi mpenzi wake kufurahia uhusiano wao. Anamfanya kila anapokutana naye awaze atapigwa mzinga. Bahati mbaya sasa, kila anachopewa haridhiki, anatamani kikubwa zaidi. Wanaume wengi siku hizi wanaichukia hii tabia. Hawapendi kuwa na mwanamke ambaye haridhiki na kile kidogo anachojaliwa mwanaume. Wanaume wengi wakiona hivyo huwa wanaanza kumwepuka mwanaume kwa sampuli, mwanamke wa sampuli hiyo. Hivyo kwake anakuwa ni kama hakuna jema. Badala ya kumshauri mpenzi wake mbinu za kujikwamua kiuchumi, ila yeye si ni lawama tu kila siku. Analalamika kwamba wanaume wengi wanawapa wapenzi wao mahitaji muhimu, lakini wa kwake hamtimizi. Hivyo wanaume au mwanaume akiona kila analolifanya kwa mpenzi wake au mkewe haridhiki, hatoi shukrani, ni rahisi kupunguza mapenzi kwake. Taratibu anaanza kujitoa na hata kuhamisha mapenzi kwa mtu mwingine ambaye itakuwa analidhika kwa kidogo anachopewa. Ni muhimu kuridhika. Namba tatu ni kulinganisha. Hii nayo ni tabia isiyopendwa na wanaume wengi. Wanaume wengi wanapenda kuishi maisha yao, wanapenda kuheshimiwa na wapenzi wao. Wanapenda kumsikia mwanamke akisema hakuna mwanaume mwingine wa kufanana na wewe. Wanaume wanapenda kuhakikishiwa kwamba hakuna mwanaume mwingine kama yeye. Yeye ndiye mzuri au bora kuliko mwanaume mwingine. Hivyo mwanamke anapoanza kuonyesha tabia za kumlinganisha mwanaume wake na mwingine, linakuwa tatizo kubwa sana. Wanaume hukasirika. Anaona ni rahisi kwa mwanamke kumtamani mtu mwingine baki kuliko yeye. Sifa anazozitoa kwa mwanaume mwingine ni nzuri, hivyo zinamvutia. Kama zinamvutia, siku yoyote na muda wowote anaweza kushawishika kumfuata yule ambaye anamvutia. Wanawake wanapaswa kuwa makini katika eneo hilo. Hata kama ameona kuna kitu kizuri kimemvutia kutoka kwa mwanaume mwingine, kamwe asije kumwambia mpenzi wake. Baki nalo moyoni, jipe moyo kwamba mwanaume uliye naye ndiye bora kuliko wanaume wote duniani. Tabia namba 4 ni kuwa tegemezi. Wakati mwingine hata kama huna kitu, lakini mwanamke anakushauri kujionesha huna kitu. Jioneshe kwamba una kitu hata kama huna. Wanaume wa sasa hawapendi kuwa na mwanamke ambaye kila kitu anategemea kutoka kwa mwanaume. Hata kama huna kazi, lakini ni vyema basi mwanamke akajaribu kujifanyia biashara ndogondogo ambazo zitampunguzia mwanaume wake makali ya kuombwa fedha kila wakati. Wanaume wanapenda kuwapa wapenzi wao fedha, lakini inapozidi kipimo inageuka kuwa kero. Yani kuanzia mahitaji ya kila siku, saruni, mavazi, ada ya watoto na mengine mengi, mwanamke anategemea mwanaume. Yeye hataki kujishughulisha hata kidogo. Anataka aletewe, kazi yake kubwa ni kulea familia nyumbani. Wanaume akigundua mwanamke ni tegemezi mkiwa katika hatua za mwanzoni, ni rahisi kumkimbia mwanamke na kwenda kwa mwanamke ambaye angalau atakuwa anamtegemea, hamtegemei kwa kila kitu. Mwanamke anayejiongeza hata kwa kutoa wazo la kuanzisha biashara ndogondogo inamfanya asiwe tegemezi na kumweka katika chati za juu katika familia. Tabia namba 5 ni kutokuwa mwelewa. Mwanaume anapenda mwanamke mwelewa. Hapendi mwanamke mbishi, anatamani kuwa na mwanamke ambaye hakimweleza kitu anajiongeza na kufanya zaidi ya pale mwanaume alipofikiria. Mwanaume anapenda mwanamke atakayeanzisha wazo la kimaendeleo na kumshirikisha mpenzi wake ili walifanye. Wanaume wanapenda wanawake wanaowaelewa. Kama mwanamke anakuwa si mwelewa kwa mpenzi wake kumsaidia, basi mara nyingine wanaume huwakimbia hao wanawake. Tabia namba 6, kujitapa kwa kuwa nacho. Hakuna mwanaume anayependa kutawaliwa. Wanawake wenye fedha mara nyingi wanakuwa na tabia ya kutaka kuwatawala wanaume. Anataka mwanaume afanye kile ambacho anataka. Fedha zinamvimbisha kichwa na kuona kwamba anaweza kuwa na mamlaka ya kumwamrisha mume wake. Anatumia fedha zake kama fimbo ya kumchapia mpenzi wake. Ni vigumu sana kwa mwanaume kumvumilia mwanamke wa aina hiyo. Mara nyingi anajiepusha naye. Kwa kutumia fedha zake anaweza kupata mwanaume mwingine, lakini pia atashindwana naye katika swala la kutaka kumtawala, hiyo tabia ambayo wanayo wanawake. Tabia namba 7, kuwa bize sana. Wanaume wengi hawapendi wanawake tegemezi, lakini pia wanaume hao wanachukia wanawake au mwanamke akiwa bize sana na kazi zake. Mwanaume hapendi kuona mwenzi wake anakuwa bize na kazi au biashara zake kiasi ambacho kinamfanya hata akose muda na mwenzi wake. Kinachotakiwa ni kufanya hapo mwanamke ni kujigawa. Hakikisha anakuwa bize na kazi, lakini si ya kupitiliza, maana itamfanya mwanaume wake akose muda wa kuwa na yeye pale inapohitajika, na badala yake anaweza kwenda kwa mwanamke mwingine ambaye hayupo bize akautumia muda wake. Hizi ni baadhi ya tabia 7 ambazo mwanamke akiwa nazo zitamfanya kuyumbisha ndoa yake au kuvunja kabisa mahusiano yake. Tabia namba 1 ni chokochoko. Tabia namba 2 ni kutoridhika, huku tabia namba 3 ni kulinganisha, tabia ya kupenda kulinganisha mwanaume wako na wanaume wengine. Tabia namba 4 ni kuwa tegemezi. Tabia namba 5 ikiwa ni kutokuwa mwelewa mwanamke. Tabia namba 6 ni kujitapa kwa kuwa nacho, huku tabia namba 7 na ya mwisho ni kuwa bize sana na majukumu yako bila kujali majukumu ya ndoa au majukumu ya familia. Hii ni chaneli yako pendwa ya Story Zote. Asante.